Chesena Caliño. Chesena na Mukoko. Tonombe Ticha. Kaseke. Ngiza nzuri kwa Ditra Munchimbi. Amefunga. Ditra Munchimbi amefunga sasa. Alisema atafunga na sasa amefunga. Maelekezo kutoka kwa Ticha Mukoko Tonombe. Na furaha sasa imerudi kwa wana Yanga. Ataandikwa upya, atasemwa upya, atazungumzwa upya. Kutuka shuti la maana kweli kweli. Kama ni risasi ni zile za kuulia tembo. Maana risasi ya kuulia tembo inakuwa kubwa kama tenesi. Tofauti na risasi nyingine. Bunduki moja ya maana. Hizi ni zile goboro unapiga risasi moja unakoki upya. Ditra Munchimbi anawanyanyua Yanga mapema mapema. Bakari Nondo Mwamnyeto. Ditra Munchimbi. Chimbi. Chimbi watakupiga chenga. Wanashambulia wao sasa. Meshak Abraham. Meshak. Anamsubiri apite Nonga. Meshak! What a goal! Hapana ndo ameingia. Ameingia Jimson. Ni Jimson ambaye ameingia. Ni Jimson yule. Alikuwa nje na goli lake. Jimson alikuwa nje na goli lake. Sasa ameingia ndani. Na kutaka kupoteza muda. Pale pale alipofungia Ditra naye kafunga pale pale. Hataki lawama. Unapolipa goli unataka ulipe vile vile kama ambavyo ulikopa. Basi na yeye pale pale alipopiga Ditra mkaenda kupiga goli lile lile. Upande ule ule. Maeneo yale yale. Mashambulizi yakiendelea. Adeyum. Kona. Wanakwenda kupiga kona Yanga. Anapiga yule yule Carlos Esterio Guimaraes Calinius. Tumbukeza ndefu ndani kule anacheza na utoa nje tena goalkeeper Ibrahim Isaka kona nyingine. Amona isiwe tabu. Bora kona kuliko kufungwa. Calinius. Tumbukeza ndani kule. Gonga kichwa kile anapata goli la pili. Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia alikuwa na goli lake nje. Inavyoonekana leo magoli mengi yalikuwa nje. Alikuwa patipati nafasi za kuanza kaanza kafunga. Kaingia bwana mdogo Jafet Jimson Steven kafunga. Bakari Nondo Mwamnyeto naye aliingia amefunga. Au kukanje ndio dili. Unakuwa mtu adili. Gonga kichwa kile na kukwamisha kwenye nyavu bila papara wala kutumia nguvu nyingi. Bakari Nondo Mwamnyeto anairudisha Yanga kwenye uongozi wa mchezo. Alofanya mabeki wale wagombina ni kuacha mpira ule udunde. Bakari Mwamnyeto kutaka kupiga kichwa Nondo. Anapambana. Jimson Steven. Mustafa naye kandani. Ondosha Abdallah Haji Shaibu. Tibanzon Kiza Saido. Kapinduka na maridadi sana ile. Yuko kwenye njia Michael Sapong. Kani nzuri ile Saido anaiomba tena. Amewekewa tena kule Saido. Anajitengea mwenyewe bado. Saido! Bona anasema sabu. Au kwamba sabu imelipa. Antibiotic Tibanzon Kiza. Anaweka chuma cha tatu. Anaomba sabu. Mashabiki wakinyanyuka kwa shangwe. Chuma cha tatu dakika za jioni usiku kabisa. Na anatoka nje. Anaweka.
anaweka chuma kwenye kamba na anakwenda nje. Kwamba anaomba arudi uwanjani. Bila shaka ana jambo lake na mtu. Alituliza maridadi sana ile. Akawaacha mabeki wawili wakapita. Akaikunguta ile kana kwamba ina vumbi kumbe haina. Kunjuka fataki mujarab. Ikaingia. Kipa anasema hii vipi, anaambiwa itamka matende. Alijitahidi kuipaka mafuta lakini ndio hivyo tena. Ilioga maji ya chumvi. Kocha anamwomba msamaha. Anamwambia tulia kijana, mimi ndio kocha. Mambo yetu ya kambini kama ni ya kambi basi yabaki kule. Saidon Tibanzokiza. Nasekana na jambo lake. Lakini aliyoka ndani kule, mabeki wawili wote wakaenda mrama. Akamwambia kipa hiyo unachukua. Mwambie niichukue kwani naitaka mie. Cha kujifia hapa. Ikaenda moja kwa moja kwenye nyavu. Kenda moja kwa moja kwenye nyavu. Goli la tatu kwa Yanga. Yeye ana jambo lake bila shaka.